This is the Nairobi Fame TV, where we bring you the latest, trending and urban news in Nairobi, Kenya and from around the world. Subscribe and stay tuned for more. Nzuri. Na mambo yetu wameangalia. Kesho hii jioni amenituma kwenda Colombia kutafuta soko ya kahawa. Nikitoka hapo atanituma Pakistan na Iran kutafuta soko ya majani chai. Mwenyewe amepanga hapa ni 50 kwenda juu. Sasa nyinyi mnataka maendeleo ama maandamano? Maendeleo. Mnataka maendeleo ama maandamano? Maendeleo. Sisi watu ya Nyeri na watu ya Mlima Kenya tumuombea rais wetu. Huyu rais ameheshimika Afrika nzima na dunia nzima. Uliona hiyo kongamano walikuwa nayo pale Nairobi? Marais wa Afrika zaidi ya 20 wanaomba rais wetu aongoze Afrika. Na sisi kama wa Kenya tumeheshimika. Na wale ambaye tulimpigia kura tumeheshimika. Kwa sababu wale walikuwa na mdharau huyu rais wetu, aliposimama pale kuongea na wazungu na wa marais, alitoa Kiingereza karibu waingie chini ya meza. Rais hapo mbele, hapo mbele. Hapo mbele, hapo mbele. Unajua rais hao watu walikuwa wanatudharau na tulikuwa tumenyimwa nafasi. Sasa siku wewe umepata nafasi kuongea na dunia nzima, Kenya imeshuhudia. Rais tunakupongeza, tunakwambia ukanyagie hapo. Wewe ongoza Kenya na uongoze Afrika. Na wewe unatosha. Na sisi tukikupigia kura tulijua ni nani tunapigia kura. Na rais sisi hatusongi. Sisi tuko na wewe hapo mbele 27 na kila siku tuko nyuma yako. Ndio hapo hicho. Ndio kwa haya jambo. Unipatie hii kazi. Sio na hata hapa imerudi sasa. Ndio kwa kama kali. Wewe na Mungu mkanisaidia. Huyu rais alifanya mzuri. Ndio kwa mgira hapo hivi. This is the Nairobi Fame TV, where we bring you the latest, trending and urban news in Nairobi, Kenya and from around the world. Subscribe and stay tuned for more.